Githurai 44 hapa jijini Nairobi inatafuta haki ya mwana wao ambaye anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta. Mtoto huyo wa gredi ya kwanza katika shule ya Green Angels alihusika katika ajali wakati alipokuwa amezuru eneo moja la burudani na wanafunzi wenzake siku ya Jumanne wiki hii. Ben Kirui na taarifa hiyo. Familia ya mtoto Caleb Odanga mwenye umri wa miaka 7 haijaondoka hapa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta tangu siku ya Jumanne wiki hii. Mamake Caleb Caroline Odanga amekuwa akikita kambi hapa kuwa karibu na mwanawe ambaye yuko katika hali mahututi. Familia hii inasema madaktari wamewashauri kutia saini fomu ya ridhaa ya kuzimwa kwa mashine ya kumsaidia kupumua. Hapumui kwa njia ile ambayo inastahili. Kutoka Tuesday tukaweza kujadiliana na madaktari, wakaanza kusema pale wamefika mwisho kwa sababu mtoto already kichwa kimeharibiwa. If I sign that, I'm sending my son to the grave. And on the other hand, they are just holding him in that state. So if at all there is a possibility that the child has a pata matibabu, which we believe it's our faith, ama it's our conviction, that there is still hope. Maelezo ya matibabu ambayo wamepewa na madaktari yanaashiria kuwa Caleb alipata jeraha mbaya la ubongo wakati wa ajali aliyohusika wakiwa katika ziara ya shule ya kucheza na kuburudika katika bustani ya Destiny Gardens, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Walipomfunga kwa ile merry go round, ile juu kubwa, mtoto alitoka kutoka juu, akaanguka mpaka chini, and then wakamrush hapa. Familia hii ambayo iko kwenye njia panda ya kufanya maamuzi magumu kuhusu maisha ya mwanao, inalaumu shule ya Green Angels Academy kwa kuwapa kisogo. Hata hivyo, mkurugenzi wa shule hiyo Hilda Mwangi kwa njia ya simu amesema kuwa shule hiyo imefanya kila iwezalo kumsaidia mtoto huyo tangu anguke na kujeruhiwa vibaya. Leo hii tumewapigia simu, wanaanza kuepuka, wanasema hawako, they can't have a meeting again with us. Sasa ndio tunauliza, hiyo jukumu ni yao juu sisi tuliwapea mtoto wetu akiwa mzima, lakini wao wanaturudishia akiwa ICU. Usimamizi wa bustani ya Destiny Gardens nao ukielezea kusikitishwa na kisa hicho, umejitetea kuwa hatua zote za kiusalama ziliwekwa wakati wa ziara ya wanafunzi hao na hapa kuwa na utepetevu uliosababisha ajali hiyo. The machine that we are talking about is this one right here. It's a merry-go-round and it has all the safety measures. Kwa sasa familia ya Caleb ina matumaini kwamba mwana wao atapata nafuu na kuendelea na maisha yake ya kawaida licha ya ripoti za kutamausha za madaktari. Madaktari na manesi wanatibu, ila Mungu ndiye anaponya, na hiyo ndiyo imani ya familia hii ambayo imejipata katika njia panda ikiamini kwamba mwana wao Caleb ataweza kutoka katika hospitali hii akiwa mzima. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi. Na bila